Wizara ya Afya yaomba wakazi wote wa Lamu washirikiane na sisi katika hii kampeni muhimu sana, kampeni ya kulinda watoto wetu. Na tunakusudia kuwapatia chanjo watoto 21217 kwa katika kaunti nzima, na kwa upande wa Lamu West tutarajia kuwapatia chanjo watoto 17280 na Lamu East watoto 3937. So ushirikiano wenu ndio kufaulu kwetu sisi. Tuomba wakazi wote wawe tayari kuwatoa watoto wao pindi wanapotembelewa na wahudumu wa afya ili wapate hizo chanjo. Na chanjo ni salama, chanjo zinapeana na kinga, na hakuna madhara mtoto akipata zaidi ya chanjo mara moja. Ikiwa mtoto amepata pia za clinic, akijiwa tena asiendelee kupewa, kwa sababu kule tukipeana chanjo, tukiongeza chanjo, tuzidi kuongeza kinga ya yule mtoto. Na najua pia kuna sehemu ambazo zitakuwa zina ugumu wa kufikia kwa sababu zimekumenyesha sana, na kuna vioto vya maji ambapo pengine hata magari itakuwa ni vigumu kufika. Tutaangalia njia mwafaka ambazo tutaweza kuwafikia wale watu.